السلام عليكم، عيد مبارك من العايدين من الفائزين، سنين بعد سنين، عوام بعد العوام. ndugu zangu, leo hii tarehe 2 ya Mei 2022 nimefurahika sana kujumuika na nyinyi katika wakala wetu wa kila wiki wa Dr. Amkeni kukutakieni ndugu zetu wa Kiislamu mliopo Kenya, mliopo Tanzania, Uganda, Oman, UK, dunia nzima kukutakieni kheri na idi njema. Tumshukuruni Mwenyezi Mungu kwamba tumeimaliza Ramadhani kwa salama, mikosi, misukosuko hapa na pale ipo, lakini jumla ya yote hayo tumeweza kuimaliza Ramadhani, na kwa hilo peke yake tumshukuruni Mwenyezi Mungu, na tumeiona na idi, na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa nyoyo zenye imani na atuwezeshe tuione na Ramadhani nyingine na nyingine tena. Na kutakieni idi yenye kheri na baraka ndugu zangu. Kwa leo sina mengi mno ya kuzungumza, lakini kabla sijaanza, ningependa kwanza kabisa kuleta masikitiko au maombolezi au makumbusho ya aliyokuwa kiongozi wetu, rais wetu marehemu Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alikuwa ni kiongozi mwema, na huyu kiongozi hatutomkumbuka kwa jina peke yake, tutakumbuka na uongozi wake ulivyokuwa. Mwenyezi Mungu amlaze pema na awe naye peponi. Ndugu zangu wapendwa, utawala wa Mwai Kibaki siwezi kuuzungumzia sana, lakini kila kitu kipo wazi na kila kitu tumekiona. Rais huyu aliondoka, alituacha na deni katika nchi yetu ya 1 trillion. Aliyekuja ametuacha na 12 trillion. Vipi tusimkumbuke? Wakati wa Mwai Kibaki mtungi wa gesi ulikuwa labda haufiki 500 au 400 kama sikosei. Sasa hivi mtungi wa gesi unakaribia 1000 na. Wakati wa Mwai Kibaki umeme tukiupeleka sisi tunavotaka, sasa hivi umeme unatupelekesha sisi. Wakati wa Mwai Kibaki chakula tukikinunua vile tunavyoweza kwa mujibu wa uwezo wetu, sasa hivi chakula ndio kitatununua sisi. Maanake sisi hatukimudu tena chakula. Kiongozi wetu Mwai Kibaki, mimi mwenyewe Dr. Amkeni personally siwezi kumsahau, kwa sababu kuna kipindi nilikwenda ofisini kwake alipokuwa Minister for Health, Afya House, nikamlilia shida zangu. Mwai Kibaki, na kushukuru sana popote pale ulipo, na ulinisaidia. Nakumbuka kama leo ulinisaidia. Vipi leo nisikushukuru? Vipi leo niache kukushukuru? Ndugu yetu Mwai Kibaki, Mungu awe nawe. Ndugu zangu wapendwa, sasa ninarudi kwetu Mombasa. Nasema hivi, kuna klipu hapa nimeziona regarding ndugu yetu Suleiman Shahbal. Hizi klipu nafikiri zimesambaa kote duniani. Nataka ni kuonyeshe ni moja tu. Klipu hii mimi sikumlenga mtu yoyote, narudia tena. Hii klipu naonyesha vipi wananchi wa Mombasa walivofungua nyoyo zao, walivokuwa na uwazi, walivokuwa na imani na Suleiman bin Shahbal. Na vipi leo Suleiman bin Shahbal ametugeuka sisi watu wa Mombasa. Ndugu zangu, naomba kidogo muzitizame hizi klipu. Masikitiko makubwa sana, masikitiko makubwa sana.
Suleiman bin Shahbal, shame on you. Angalia watu walivyotoa nafsi zao muhanga kwa ajili yako. Angalia watu walivyojitutumua kwa ajili yako. Angalia watu walivyokuwa na matumaini mbele yako. Angalia watu jinsi gani walivyokuwa washajiandaa kwa ajili yako. Leo baada ya yote haya watu walofanya, wengine wakapigwa mapanga kwa ajili yako Suleiman. Wengine wakapiga kelele mpaka hivi hapa tunawaona hasira zimewashika. Leo Suleiman Shahbal mwenyewe hata habari hana. Huyu hapa kenda kaitwa na Raila kwenda kumbebea Raila mabegi. Huyu hapa yuko Marekani. Sisi huku tunatutumka. Suleiman Shahbal, wewe ndio utakaye kutuokoa. Raila kamwita akamwambia nibebe begi tuende zetu Marekani. Nyie huko koo zimewakauka. Isitoshe, nyie mnapiga kelele. Koo, hamna hata la kufanya. Wengine maskini ya Mungu mkiondoka hapo, hata nauli hamuna. Vichwa vimewauma, pesa za kwenda kununua headaches hamuna. Yeye habari hana, huyu hapa. Utumi na maendeleo, tutakwe Raila Odinga. Subhanallah. Yani saa nyingine unajua ninataka kucheka, sijui nicheke na roho yangu, sijui nilie na roho yangu. Ndugu zanguni mliokuwepo hapo kwenye hiyo hall na wengineo mliokuwepo bahali tena penginepo, Tusihumiwe. Let's not get emotional. Let's get practical. Tuwe wa kweli. Suleiman Shahbal ni mtu wa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga ni mtu wa Hassan Ali Joho na Abu Joho. Ikiwa Suleiman bin Shahbal atarudishwa hapo na Raila Amolo Odinga, Suleiman bin Shahbal hawezi kututumikia sisi watu wa Mombasa. Atamtumikia Raila Amolo Odinga, atamtumikia Hassan na Abu Joho. Leo ndugu zanguni, hivi haya nyinyi hamuyaoni? So what? Kama Suleiman bin Shahbal amekataa kutuhudumia sisi, fine. Ikiwa dini imekwambia la ikraha fi din, katabayana rushdu min alghayye. Kifle vipi wao wanakwenda kufanya ikraha kwa mtu aliyokuwa hakutaki? Ile dini yenyewe unaambia usimlazimishe mtu. Nyinyi leo vipi mnataka kumlazimisha Shahbal atoke kule aje huku kwenu nyinyi? Kule wapange mipango na kina Raila. Raila wakisha kuona na kina Abu Joho ya kwamba Shahbal atapata kura kwa watu wengi. Sasa Raila watamwambia Shahbal, sasa wewe Shahbal nenda. Nenda sasa ukawadanganye wale wapumbavu watu wa Mombasa. Wewe utakuwa na wao kwa tiketi ya ODM, lakini utatutumikia sisi. Kama jinsi alivyofanywa Abdul Swamad. Katerina, nenda kwa tiketi ya ODM, lakini utanitumikia mimi Abu Joho na Hassan Joho. Ndugu zangu ni wapendwa, jamanini, nyinyi mnapiga kelele, nawaambia tena, Shahbal ndio kwanza anacheza disco. Nyinyi mnamtukana Raila, ndugu zangu ni yeye ndio kwanza anamuinua Raila. Nyinyi mnampinga Hassan Ali Joho, Shahbal ndio kwanza yuko na kina Joho. Sasa ndugu zangu, huyu Shahbal na kina Raila, jamani, huyu mwezi wa Ramadhani huu tena jamani, tusifanyeni hivi, tutachekwa. Halafu kisha mtakaa na matasbihi marefu, tujipige na mataji, tuseme tunakwenda kumchinjia mtu kondoo 12 na majongo na majogoo 16, tumtolee kafara, tumsome na matalasimu na mahirizi. Haya yote yatafaa nini, ndugu zanguni? Hebu kama nimewakosea ndugu zanguni mliokuwekwa kwenye hiyo holi, nisameheni. Lakini Shahbal yeye anaangalia tumbo lake.
Na Shaaban nakwambia mimi wewe, utakuja kunikumbuka, wallahi thumma wallahi wa ba'duhu wallahi, kama kilichompata ngwena na kiboko naye kinjiani, kama kilivyompata Abu Joho na Hasani Joho, na wawe kwenda kuwasaliti watu wa Mombasa, ukenda ukawaacha watu wa Mombasa kwa ajili ya cheo ulichopewa ukahaidiwa na kina Raila. Shahbal ndugu yangu, utalia kumi hutopata kimoja. Utauma kumi Shahbal. Utaanza wahed mpaka ashra. Shahbal hupati hata kimoja. Nilikwambia Shahbal ndugu yangu, toka huko uliko, simama peke yako. Lakini huwezi Shahbal kwa sababu ushaambiwa mali yote utanyanganywa. 6 billion tender ya Pakistan utanyanganywa. Lakini Shahbal ndugu yangu, huoni wewe kama Abu nani huyu Raila hapiti? Hivi wewe huoni Shahbal ndugu yangu? Usiwe namna hiyo. Lakini hayo huwa si wakati wa kulazimishana. Uamuzi ule uamua mwenyewe Suleiman Shahbal, tumekuachia mwenyewe. Ndugu zangu wapendwa, mimi niko katika kuwahimiza. Tupigeni kura. Tupigeni kura, tupigeni kura. Na nawahimiza, nawahimiza hawa watu wanaokuja kukupeni pesa mitaani, kuleni. Kuleni pesa zao, uamuzi umo ndani ya debe. Uamuzi umo ndani ya debe. Wewe kula, we ndugu zanguni, mtu kama Machele kuzungumza kwenyewe hajui wala hawezi. Hata kwenda kutufanyia nini sisi Machele bunge jamani? Nikizungumza sana mtasema Dr. Mkenu unazungumza na chuki. Mtu kama Abdulswamad, governor. Hivi huyu Abdulswamad ana Libya ambalo kwamba na juzi niliona clip hapa. Nilitumiwa clip. Hawa watu wanampraise na kumkonde baada ya clip waliotoa kina Hassan Sarai na Muhammad Ali Jichopevu kuelezea jinsi gani uchumi wetu wa poti ulivyoibiwa na kina Joho na kina Raila na kina Uhuru. Eti wakatoka hawa mabana wakasema poti aliyoisimamisha ni Abdulswamad. Hebu yesterday we had Honorable Ali, the MP for Nyali, and former Senator Omar Sarai, wakitoa matamshi kuhusu mambo ya port. Kama kuna watu ambao wamelinda port, ni Dock Workers Union. Kama kuna leaders ambao wamelinda port, in 2018 wakati mswada ilipelekwa parliament ya kubadilisha Section 16 of the Merchant Shipping Act, were three leaders. Honorable Abdulswamad, Honorable Badi, Marehemu Dori, Honorable Katana, ndio walisimama kidete kwa jambo la port in parliament. Ndio. Mpaka wakapitisha hiyo mswada baada ya mabadiliko ya kwamba port itasimamiwa na most relevant leader. Kama saa hii tunahitaji governor wa maana. Hiyo transformation of the port through Dongokundu and the transshipment business can only be realized if we have a governor who knows his business and a governor who is serious and honest. And we can only find honesty and professionalism in the person called Abdulswamad. Jamani. Sasa huyu bwana mimi simjui ni nani. Huyu bwana mimi nimetumiwa tu clip zake. Anatuambia kwamba Abdulswamad ni honest leader. Mimi nataka kumuuliza huyu bwana swali moja. Kwa nini mimi hanipigii simu huyu bwana nikamtumia statement? Mimi huyu bwana nimtumie statement ya milioni 60 alizopewa Governor Abdulswamad yeye na wenzake
kina Mishimboko na kina wafunge mdomo wao wakati poti inapelekwa Naivasha. Na pesa zile zimetoka kwa Uhuru Muigai Kenyatta. Pesa zimetiwa katika bank account iliyoko Canada ya Abdul Somad Sharif Nasir. Usituambie you can only find the honesty in Abdul. Kwanza kwa sasa which honesty? Which honesty are you talking about? Mimi nikuulize swali moja. Nionyeshe jambo moja Abdul Somad alilotufanyia. Skuli moja alojenga Abdul Somad wakati yeye ni mbunge hapo Mvita. Hebu nionyeshe pesa anazopewa Abdul Somad zile za UMP zile za mwaka sijui ni 12 13 million. Hebu huyo anayesema honesty atuambie hizo pesa anazopewa kila mwaka Abdul Somad zenda wapi na apewa nani? Maana kwa sisi watu wa Mombasa hatujazipata bado. Tukueleze mangapi ndugu yangu? Wewe unataka kutuambia sisi you can only find honest. bwana wewe ushapewa pesa yako apewa ugali kaa pembeni ugali bwana wewe. Usitake kutufanya sisi wapumbavu. Ndugu zangu wapendwa, leo hii nilikuwa sikuamilia kuzungumzia kitu chochote. Lakini maneno waliozungumza Hassan Sarai na Muhammad Ali Jichopevu ambayo kwamba nimeyapata hapa ni maneno makali sana. Haya maneno yamenifurahisha sana. Number 22 ambayo imegharimu, tumeelezewa vizuri sana. Terminal 20 and 21 imegharimu shilingi bilioni 50. Siwezi kuzungumza zaidi ya walivyozungumza ndugu zangu. Mimi hayo makaratasi aliyozungumza Muhammad Ali na Hassan Sarai, hiyo shipping company NMSC za ninino za kina Uhuru Kenyatta, zote karatasi tunazo na pay bill zake tunazo na account number tunazo. Tunakushukuru Muhammad Ali Jichopevu ndugu yangu kwa kuyaweka wazi. Tunakushukuru Hassan Sarai kwa kuyaweka wazi, na Wakenya wote wengine tunawaambia huo ndio ukweli ulivyo. Lakini leo ilikuwa mimi mambo yangu ni mawili. Ujumbe wangu wa Eid Mubarak na kumtakia heri ndugu yetu au makazi mema ndugu yetu kiongozi wetu Mwai Kibaki. Kwa hayo machache ndugu zanguni, Eid Mubarak min al-Aidina.